tuna maandalizi mbalimbali tunaoendelea nayo kuelekea siku ya mwanamke duniani ambayo tunaadhimisha kila mwaka mwezi wa tatu tarehe 8. Sisi kama hospitali ya mkoa wa Mwanza tuna huduma tofauti tofauti ambazo tumeandaa. Yote haya ni katika kuboresha afya ya Watanzania, kwani tunafahamu afya ni mtaji wa kila kitu na mazalisho yote ya uchumi, ya kisiasa na kimaendeleo katika nchi yetu. Huduma hizi ziko tayari zinaendelea, lakini kwa kuadhimisha siku hii tumeamua kuzitoa kwenu kama huduma za bure ili kuhamasisha kila mmoja wetu aweze kucheki afya yake. Tutakuwa na huduma za kucheki magonjwa yasiyoambukiza. Kama tunavyojua, magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa yakichukua kasi sana, yanakuwa kwa haraka. Tutakuwa na huduma ya kucheki shinikizo la damu. Tutakuwa tuna huduma pia ya kucheki dalili za awali za ugonjwa wa kisukari. Vile vile tutakuwa natoa huduma ya kucheki saratani ya matiti na viashiria vyake ikiambatana na saratani ya mlango wa kizazi. Tutatoa huduma ya kucheki homa ya ini. Vile vile tutakuwa tunacheki watu wote wanaofika na watakaowiwa, tutaweza kuwapa ushauri na saha juu ya afya pamoja na upimaji wa VVU, virusi vinavyosababisha ukimwi. Tunaita wito watu wajitokeze kuja kuchangia damu. Damu ni msingi wa maisha, damu ni afya. Tunaomba sana sana. Zoezi hili linaanza rasmi siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2023, kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Siku nzima tunakuwa hapa na litahitimishwa siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni kama kawaida, na tutalifunga rasmi kuelekea siku ya maadhimisho. Watu wote watakaoweza kufika watapatiwa huduma hizi bure kabisa. Wananchi wa Mwanza na mikoa jirani, tunawakaribisha sana wote kwa wakati, na tunasisitiza zoezi ni bure. Tunaomba wafike, tupo kwa ajili yao. Asanteni.